Imwenyuro TV. We got you covered. Unasema hapa kuna bwana. Yes wewe. Niko namwambia kwa sigafisu mgavo. Sigafisu mgavo. Niko na bwana. Nishakuwa mzuri. Nishakuwa na rusuni niko na bwana. Hapo una kitu kinachoko huko bwana. Arafisa bandi wa gavo. Uko na wengine wa bwana. Karenzo, Karenzo. Mpenzi wangu subiri. Mama lao naambie. Mpenzi wangu. Nikuulize kitu. Naambie mama la mama. Nina bwana, sina bwana. Nina bwana kabisa, tena bwana. Mama. Sue. Nataka nikwambie mume wangu. Umekuja ni jua na kuleta na hasira nyingi kwa mpenzi wangu baby. Acha mama la mama. Manake mwa wili mlijenga, mlijenga kiburi cha kwa kumewa bibi amesema. Niopatie wengine mabwana. Sikia baba. Bwana usimko sawa. Mliko mlinjia. Sikia baba. Niambie mama la bwana huyo he. Una bwana. Anaitupa kila kitu. Ambera ni pa fresh air. Anatupa amani, anatupa kula, anatupa kula. Wewe uli Mario, wako Mario. Wewe uli Mario. Nani Mario? Ah, oya, nilikuwa nafuga. Nilikuwa nasema. Nani Mario? Yes wewe. Kuna kile wana, abahi bintu byose. Afuna kiona nambi. Umugore akutekeka kagirundi muga. Acha hiyo mama la mama nambi. Ampensi. Ninjo kuona kwambia kukomesha wampea. Bwana mpenzi, wewe mwenye unajua bwana ni Yesu. Ndugu yangu, hakuna mwingine bwana, bwana ni Yesu ndugu yangu. Sisi anatupatia amani, mke wangu anapendeza, tunakula sawa, tunakula vizuri. Tumbo. Bwana bwana Yesu. Ujiza mimi nafanya kazi mume wangu. Aya. Na mimi kwa sababu na Yesu. Yes wewe. Ndio bwana bwana wangu niko na ndugu yangu sikia nikwambie kitu nikushauri ndugu yangu Karenzo nisikie mimi kama wishwe tafuta bwana ingali mapema ambea mke wako au anaenda kanisani atafute bwana bwana aje wewe ndiye meyeyu huko mfisumu unwa niko na Yes wewe bwana Yesu asiye ndugu yangu ni sutwa mimi sutwa Yes wewe ndugu yangu kesho nakuvisha kanzu unaikaa inanistahili tena kwa heri na nakukomesha
sitorudi tena hapa. Twende champagne. Naona tena ombea. Bwana, usoge pale. Hakuna neno. Yes wewe. Yes wewe. Bomba clap. Hey! Sitaongeza bwana.